munini wa minister Muveani wa Ukui vande ya Kenya Muandu Wavinya Ndeti na ulao vaneye kwethe wa ite kivela chao ngava na kaundini ya masako ni waviki ya kwethe wa jumia ukole kwe silikali nene undomona silikali siya kaundi hivi kie kweke hithi angwata ni wamonoi vindani ya Kenya maende na kweko mbelua ni Nzaa undomona mwenyao na kweke hithi kana hima viki ya kumate thesio undomona kumeta na naliuwa utethio Wavinya enene ya ndeto hiki sio ni cha gela ni naila ye kadhiani ni kaundini ya masa. Kuka mnene kala hivi kita cha hithi ni kimwe cha udhaithi ndini wa kaundi. Yosuka na kisio ni kiuna hindi Wavinya ya waviki yengi kwethi wa yenda. Atiti maviki ya kwethi wa maikuna siyaza siya Muuo Kavina ni kaa hivyo vya kiuteti yende na kwekinya na kwekathi ya Monova andhi ya Kenya. Kennedy Mothoka na mavua sukwa uliku. Munini wa minister Muveani wa Ukui Muandu Wavinya Ndeti na Niwakulya kwa Eenenthi maelemeta ya Ukambani na Kenya oonde kukwata mba ungwata na yaoka ilo saviri mutongu wa chama chawe pa Dr. Steven Kalonzo wa Musioka mutongu wa chama cha Kanu Gideon Mwikate wa Angi ni kwethi wa yeni yoyo na usungio wa madhina ma Kenya. Tumesema yule tu tunaweza kuongea na yeye maybe ni mheshimiwa rais mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wale wengine. Mulisikia mkubwa wetu Kalonzo akisema yeye hawezi kutoshea upande wa UDA. Yeye mwenyewe alijieleza akasema hawezi kutoshea pande hiyo. Kwa hivyo nataka kuambia kama Wakamba na kama jamii yetu, mwelekeo wetu mheshimiwa His Excellency Dr. Steven Kalonzo Musyoka amesema anaongea na wale wengine. Kwa sababu tunajua hakuna mtu mmoja anaweza kuchukua kiti ya rais akiwa peke yake. Lazima tushikane na wale wengine ndio tuweze kuchukua kiti ya nini? Ya rais. Kwa hivyo umoja wa Oka ni nguvu ya Kenya. Kwa hivyo nawaambia wa Kenya wale wengine, hata timu zile zingine zinafanya kazi kama Azimio na wale wengine, supportieni Oka ishikane vizuri. Ikishikana vizuri watu wakae chini waongee tuweze kujua mwelekeo wa Kenya unaenda wapi. Kwa sababu lazima sisi wote tufanye pamoja na tuhakikishe Kenya yetu imesonga. Kwa sababu tunataka Kenya yenye amani, Kenya hakuna ufisadi, Kenya watu wanapendana. Na najua katika nguvu za Mwenyezi Mungu, haya yote yatatimia. Oingi Wavinya Niwenda Ateti va Kenya Kukuna Siasa Sena Muuo Indi Maikete Kile Kuodho Vya Kenya Kukita Itinosa Kuwa Ni Munene Wa Muuo Na Mwaka Uu. Wakati wa siasa. Na wakati wa siasa sisi hatutaki vita. Kuna watu wengi wanataka vita, ama mtu akiweka mkutano yake mtu mwingine anaenda kuharibu hiyo mkutano. Si ungoje uweke mkutano yako. Hakuna haja ya kwenda kwa mkutano ya mtu mwingine kuharibu nini? Mkutano. Hiyo ni mbaya. Na ningependa kuwauliza kama wananchi, yule mtaona akilete furugu ama vita wakati wa siasa, huyo mtu msipigie kura because huyo ni mtu mbaya. Yes. Mundu ukoka kweandu. Mundu ukoka kweandu. Ni mokite. Usiniwoni mundu museo. Kanoa kuka kwa nanga mkutano wa mundu. Kama ni MCA ameweka mkutano yake, awachiwa endelee na mkutano yake. Watu wasimuharibie. Kama ni governor, kama ni president, yeyote anaomba kiti, awachwe, aombe, auze sera zake. Ile mbaya ni kutukana watu ama kuongea maneno mabaya juu ya watu. Nawaambia kama kiongozi, ukiomba kiti, usiende kwanza kutukana mwenzako bwana. Uza sera zako, si ndio? Yeah, tunasema saa ingine siasa ni sera, sio fitina. Yeah, sell your politics. Wavinya na uloko nene yake sio ni changela ni kila kimitaboni ukambo wa kadhiani ni wana Mivia yondea silikali ila yuko na nasiana maunuma kuyikithia kana kila mwene dhinuwa kwa talewa kuyana dhike Mivango Mielu ni kudhombua vaa ukamba ni kuenda kusula. Najua hii mvua ni kama imetuangusha. Tunaona kama mvua haitakuja vizuri, kutakuwa na shida sana ya chakula. Kwa hivyo the necessary government state departments tungewauliza tu tafadhali waangalie, kwa sababu kunaonekana hapa kunaweza kuwa na njaa in case ya chakula ifail. Kwa hivyo waangalie, waweke mikakati watu wetu waweze kupata chakula. Mbua ya ndwa ndio itenesa na kitumini ke ukulu numo kwa Mivia yonde ya silikali yethiwe thiesi kana ethiwa mbua indi uwana leundwe vikia kusia anuma ilembeta yo kambani ni meukuli kwa ninza na kuu silikali yele kuikia matamaku ikide kana andu maina umea. Ndili voti ya mauvo ma Mumo TV kumavai kanisa ni ya New East Africa Church live kwa tuti ngelani county ya Masaku. Nita wa Kennedy wa Muthoka.